nini? Kula chakula mlo kamili. Mlo kamili ni kitu gani? Wanga, mafuta na vitamini. Usisahau na protini. Maji salama na masafi. Kuwa makini na mazoezi. Yali usafi na huo mwili. Ukipumzika lala pazuri. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji. Kisema wanga, hebu elewa na kuambia. Mahindi, mtama, mihogo hata miwa. Wali, ugali na vingine nitakutajia, hebu tega sikio kwa makini wesikia. Unafikiri nini jamani? Kula protini, samaki, marage, nyama, kuku, mayai, vyote ni protini. Kula unangoja nini? Kula hivyo vitu kwa kweli ni protini. Mafuta, ufuta, nazi, korosho na karanga. We vitafune tu mwilini vitajipanga. Vitamini, korosho, karoti na mchicha. Machungwa, machenza, vyote ni uhakika. Wewe si unataka kukua? Sasa ya kupasa kutambua inabidi uzingatie. Na huo ndo ukuaji. Tumeelewana eh? Ehe. Ili nikuwe nifanye nini? Kula chakula mlo kamili. Mlo kamili ni kitu gani? Wanga, mafuta na vitamini. Usisahau na protini. Maji salama na masafi. Kuwa makini na mazoezi. Yali usafi na huo mwili. Ukipumzika lala pazuri. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji. Ukuaji, ukuaji. Interneti, interneti, kama utandoa bui bui. Interneti, interneti, unganisha kompyuta, simu na tablet. Taarifa nyingi toka dunia kutuunganisha sisi kote tunakoka. Ndio habari hadisi zinapatikana kupitia interneti, ni rahisi sana. Interneti, interneti, utandoa dunia yote. Interneti, interneti, kutuunganisha sote. Angalia picha, cheza kemu. Pata taarifa, angalia video. Ungana na marafiki popote walipo. Utajihisi mbali, interneti ikiwepo. Nakusanya taarifa za matokeo. Hii ni sayansi, sio kubahatisha. Maswali yakikujia, utafiti utafanya. Kisio litakuja, jaribio litafuata. Taarifa kukusanya, tunaziita data. Kuelewa unachotaka, hiyo ndiyo nia. Majibu kiyataka, usichoke kutafuta. Nasema, majibu kiyataka, usichoke kutafuta. Na insisti, nasema, usichoke kutafuta. Ise. Nina maswali, nafanya utafiti. Naweka makisio, nafanya jaribio. Nakusanya taarifa za matokeo. Nakusanya taarifa za matokeo. Nataka kuelewa, tatizo kutatua. Nataka kuelewa, tatizo kutatua. Nakusanya taarifa za matokeo. Nakusanya taarifa za matokeo. Sayansi, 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 sayansi. Tuko sawa sawa ndugu zangu. Na
namba kubwa na ndogo kuliko ni hisabati. 9 ni kubwa kuliko 8 na ndogo kuliko 10. Lakini rafiki zangu maishani, hakika nawaambia, hakuna aliye bora zaidi ya mwenzake. Wote ni bora, tunastahili fursa sawa. Tunastahili kuwa tunachotaka kuwa. Kila mtu anaweza, kila mtu ni wa kipekee. Kumbuka duniani tuko sawa sawa wote. Kuna namba ndogo kuliko na kubwa kuliko. Kwenye maisha tupo sawa sawa. Unajua Nkoti? Naam. Mimi nakwambia kujumlisha kwa wima ni rahisi. Rahisi eh? Ah. Hebu waimbie. Kujumlisha kwa wima fuata mpango. Fuata mpango. Lakini usikariri, hebu elewa kujumulisha kwa wima, maana utaijua na kuomba andika 29 bila kukawia kwa wima jumulisha tega sikio sikia. Ongeza namba 9 chini ya 29 pande 2 utaona makumi na mamoja. 2 unaiona ni makumi na kwambia, ngapi ukiulizwa 20 utasema. Hiyo namba 9 ni upande wa mamoja, wala usishangaye moja moja zipo 9. Sasa jumulisha kwa mpango na kwambia, anza na mamoja 9 ongeza na 9. Ngapi utapata hapo tepo kuna raha. Sasa unajua nini? Unajua nini? Unajua nini 18 utapata? Andika hiyo 8 upande wa mamoja, 10 naibeba unaiweka upande wake. Makumi yanaongezeka yanakuwa matatu. Sijui unanielewa au unanichosha. Imba. Kujumlisha kwa wema fuata mpango. Fuata mpango. Mamoja makumi mamia na maelfu. Maelfu. Kujumlisha kwa wema fuata mpango. Fuata mpango. Mamoja makumi mamia na maelfu. Kujumlisha kwa wema fuata mpango. Mpango. Mzingo wa mlaba, nataka kujua. Mzingo wa mstatiri, nataka kujua. Mzingo wa pembe tatu, nataka kujua. Mzingo, mzingo. Mzingo, mzingo. Mzingo, mzingo. Sikiza, sikiza. Mzingo, mzingo. Sikiza, sikiza. Mzingo, mzingo. Nikisema mzingo ni mzunguko utajua. Kitaalamu tunasema mzingo ni perimita. Neno la Kigiriki peri maana yake ni mzunguko. Na hilo neno mita maana yake ni kipimo. Unashangaa nini sapo? Mzingo unapimwa. Sasa fuatilia ili uweze kuelewa. Maumbo kuyazunguka urefu utaujua. Maumbo yako mengi mengine nitayataja. Upo mstatili, pembe tatu na mraba. Hebu angalia sasa upate kutambua. Naanza na mstatili, vipimo kukuonyesha. Urefu na upana, vipimo vimewekwa. Naanza kujumulisha, mzingo nitaujua. Urefu wake huu hapa, najumulisha na upana. Bada naendelea, kujumulisha tena hapa. Nazidi kuzunguka, najumulisha upana tena. Mzingo ni mita ngapi? Jibu mnalijua. Mita 30 tulaha.
Kweli mmepata. Mzingo wa mlaba, nataka kujua. Mzingo wa mstatiri, nataka kujua. Mzingo wa pembe tatu, nataka kujua. Mzingo, mzingo. Mzingo, mzingo. Mzingo. Mzingo, mzingo. Naelewa lakini. Mzingo, mzingo. Sikilizeni sasa. Mzingo, mzingo. Hakuna kupata shida, ndugu zangu nawaambia. Kanuni zimewekwa ili kurahisisha. Mzingo wa mstatiri, haraka jumlisha. Unachelewa nini sasa? Mara mbili wezi bisha. Unajua kwa nini? Ngoja sasa nikwambie. Katika umbo hili pande mbili za fanana na mbili za fanana. Nadhani ushaelewa. Narudia tena kusema katika mstatili mzingo utaupata. Urefu jumlisha upana mara mbili utazidisha. Maumbo yako mengi kumaliza sitaweza. Hili umbo mraba pande zote zipo sawa. Sitaki kuwafundisha. Najua mnaelewa. Ndio tumeelewa. Kweli mmeelewa? Kama ni mita sita, hata hapa ni mita sita. Umbo hili ni mraba, pande zote zinafanana. Mzingo tutaupata, kanuni tunaijua. Sita imesha sita, mara mbili tunazidisha. Ngapi mmepata? Mita 24. Huo ndio mzingo. Yeah, mzingo! Eneo ni nini? Sikiliza kwa makini. Ni nafasi iliyopo katika uso wa umbo lolote lile. Mraba mstatili, lazima uelewe. Hebu wacha kukariri. Maumbo yote yana maeneo. Hapa mniona nimesimama kwenye eneo. Hata madoa yangu nasema hivi. Hehehe. Yana maeneo. Ni rahisi kupima, tunatumia miraba yenye eneo sawa katika wenu ukuta. Umeweza kuchora, haya sasa hesabu. Narudia tena, haya sasa hesabu. Kuwa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani. Jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako. Kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge. Kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga.